Waheshimiwa waandishi wetu wa habari, awali ya yote mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha leo kukutana hapa katika ofisi zetu za JMAT mkoa wa Mwanza. Tulikuwa na tukio maalumu, tukio adhimu, tukiwa na mgeni wetu ambaye ni mkurugenzi wa idara ya usimamizi, uwajibikaji na mahusiano taifa, JMAT taifa, Bi Leila Banji, akiwa katika ziara ya kutembelea mikoa kwa ajili ya kuunda kamati za idara yake hiyo. Anaunda kamati za mikoa, kamati za wilaya pamoja na kata za usimamizi, uwajibikaji na mahusiano. Kwa hiyo leo ilikuwa ni zamu ya mkoa wetu wa Mwanza na tumekuwa naye hapa toka jana akiwa na kikao na sisi viongozi wa ngazi ya mkoa, lakini leo sasa ilikuwa ndio siku ya kutangaza ule uteuzi rasmi wa viongozi wa kamati hiyo kuanzia ngazi ya mkoa, watu 4 kwa maana ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu na katibu msaidizi, lakini pia ametangaza na uteuzi wa viongozi hao katika ngazi ya wilaya. Tunashukuru tukio limefanyika kwa muda mfupi sana. Viongozi tayari wametangazwa, wateule wamejifahamu, wa ngazi ya mkoa ni akina nani, wa ngazi ya wilaya ni akina nani kwa nafasi zao. Kwa hiyo ni jambo jema, na taarifa tuliopewa ni kwamba hata zile idara zingine ambapo JMAT ina idara takriban 17, hata zile idara zingine pia wapo wakurugenzi watafika, japokuwa ziko taarifa pia za baadhi ya wakurugenzi kuturuhusu baadhi ya viongozi wa mikoa kujaribu kuangalia kujaza nafasi zile za kamati zile ambazo ni nyeti sana katika kuendesha mambo ya JMAT kwa ujumla. Kwa hiyo jambo limefanyika na limekwisha. Mimi kama kiongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Mwanza, kwa ufahamu wangu, vijana wengi wanashiriki na kuvutika kwenda kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani hasa humu katika nchi yetu. Sababu ziko nyingi, ukijaribu kufanya uchunguzi wa ndani, ziko sababu ambazo wengine wanasema ni kutokana na ugumu wa maisha, yani ni kama ni watu ambao wameshajikatia tamaa katika maisha yao. Kwa mfano, sisi tumepata kuona na kusikia katika tukio lililofanyika lile la kuanzia Oktoba 29 ile na siku takriban kama 2-3 zilizofuata baada ya pale. Mmoja kati ya washiriki wakubwa walioshiriki katika vitendo vile vya maandamano na uhalifu mkubwa katika mitaa ya mjini hapa, miongoni mwao ilikuwa ni hawa watoto ambao wanaitwa watoto wa mitaani. Japo si lugha nzuri sana kuwaita watoto wa mitaani kwa sababu ni watoto ambao pia wana wazazi, lakini ukisema hivyo ndo kidogo inakuwa ni utambulisho wa watu kwa fahamu. Sasa ukitazama watoto kama wale, ni watoto ambao ukitazama mfumo wa maisha yao ni watoto ambao wameshajikatia tamaa hivi maisha yao. Kwa hiyo ukiwapelekea ushawishi wa vitu kama hivyo, kwa sababu wanajua wakiandamana, wakienda kule kuna manufaa watayapata, kwa sababu kuna uporaji, watapora mali za watu, huenda walipewa malipo ya kwenda kushiriki katika hilo, wanaona kwamba wanakuwa wamenufaika. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawavutia. Kwa hiyo moja kwa moja tunataja hilo kwamba moja kati ya sababu ni ugumu wa maisha, lakini pia wako watu wanaweka visingizio vya ajira kwamba wametumia muda mwingi na pesa nyingi kujisomea, kusoma, lakini mwisho wa siku mpaka sasa hawajapata ajira. Japokuwa sasa ukizitazama hizo sababu bado si sababu za msingi sana ambazo unaweza ukaona kwamba zipelekee wao kuruhusika au kushawishika na kuona kwamba ni sahihi kufanya vitendo kama hivyo vya uvunjifu wa amani. Ndugu mwandishi, umeniuliza swali zuri sana. Kwa nini nasema zuri? Kwa sababu sisi JMAT mkoa wa Mwanza tayari tumepanga mpango ambao tumeuandika kama ninaweza nikasema nini, kama ile wanasema kama andiko mradi. Ni mpango maalumu ambao tumepeleka kwenye vyombo vya serikali kuonyesha tuna hamu sisi kama viongozi wa JMAT tupite mitaani katika kata mbalimbali, na hasa zile kata ambazo zinazofahamika ni kata korofi. Kwa mfano, tumeshaorodhesha si katika ratiba yetu katika wilaya zetu 2 hizi za mkoa wa Mwanza, wilaya 3 Kiloka na ya Misungwi, tumeorodhesha takriban kata 18 ambazo tunataka tuzifikie, tuweke mikutano ya hadhara, tuhamasishe watu wahudhurie hiyo mikutano kwa namna yoyote, hata kwa kuweka vikundi vya ngoma. Watu wahudhurie, hasa vijana ambao ndio walengwa, wahudhurie, tufikishe ujumbe wa kuwatahadharisha juu ya kuingia katika vitendo hatarishi kama hivyo
ambavyo vya kwenda kuharibu amani ya nchi yetu, kitu ambacho ni tunu ya thamani katika nchi yetu. Kwa hiyo tumepeleka huo mpango katika ofisi zetu za serikali, tunaomba watuunge mkono, watuwezeshe ili tuweze kupita, na hata katika wilaya zetu za nje ya mkoa, kwa mfano Kwimba, Magu, Sengerema, Ukerewe, nako pia tunataka tupite ndani ya hizi siku 10 ambazo ziko mbele hapa, kabla ya kufika tarehe 7 tuwe tumefanya mikutano isiyopungua 10 kwa kuchanganya. Kwa siku moja tufanye mikutano katika kata zilizopungua 3. Kwa hiyo tumeona ndani ya siku 10 tunaweza tukapita katika kata nyingi mbali, tuhamasishe, kwa sababu ndio kazi yetu. Hapo wametugusa katika majukumu yetu. Kwa hiyo JEMAT mkoa wa Mwanza tuna huo mpango wa kufanya hivyo ili kuisaidia serikali, kwa sababu sisi moja ya majukumu yetu ni kuisaidia serikali kusimamia amani na kuilinda amani na kuitangaza amani ya nchi yetu. Mimi kama kiongozi wa JEMAT ambaye nawakilisha uongozi wa dini, mimi ni kiongozi wa dini ya Kiislamu, pia naweza nikasema moja ya sababu ni malezi, maadili katika jamii yamekuwa ni hafifu mno. Kwa hiyo ulichokizungumza ndugu mwandishi ni sahihi kabisa, na matumizi ya vyombo hivi vya kidigitali hivi tunasema vya kisasa, mambo ya mitandao hasa, imekuwa ni moja ya athari kubwa mno ambayo inachangia kuwashawishi vijana wetu, na ukizingatia basi asilimia kubwa ya vijana ndio hilo kama ulilisema, wanakimbilia kudai haki kabla ya wao kuwajibika. Mwisho wa siku tunawaeleza kwa nia njema tu, ndio haki ni kitu cha msingi, na hasa pale unapoona kwamba una haki yako na haitekelezwi, lakini unaambiwa hivi kikanuni na kisheria unatakiwa kwanza utekeleze wajibu kabla ya kwenda kuidai haki. Haki ni kitu kinachotakiwa kiende kudaiwa baada ya wewe mwenyewe mlengo au muhusika kuwa umetekeleza wajibu wako. Kwa mfano, sisi katika Uislamu huwa kuna wale kundi tunawaita matablighi. Matablighi huwa ni lile kundi la Waislamu ambao huwa wanatoka kwenda kufanya ziara za kuwahamasisha watu kutangaza dini. Huwa wana msemo mmoja, wanasema Allah ataleta, wakimaanisha kwamba wao wanamtegemea Mungu. Kwa vyovyote vile wanafanya kazi ya dini, Mwenyezi Mungu atawawezesha kuishi. Lakini ile kauli huwa wanaifafanua vizuri. Usitegemee kusema Allah ataleta, wewe umekaa nyumbani utegemee kwamba utaipata hiyo riski ya kuendesha maisha yako kwa kukaa tu nyumbani eti madhali unajua Mungu amekuumba basi atakuletea. Hapana, kanuni ni kwamba lazima utafute sababu ya Mungu kukupa. Sababu ni nini? Ni kuwajibika katika kufanya kazi. Na kufanya kazi, bahati mbaya sasa vijana wetu wengi hasa ambao wanaosoma kwa sasa wanakuwa na mitazamo ambao ni hasi, kwamba yeye akisoma anachosubiri ni kuajiriwa tu, wakati kumbe unaposomeshwa unaambiwa kwa kiwango kikubwa ni kwamba unatakiwa unapewa, yani malengo ni kwamba pale unaongeza ufahamu wa namna gani ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukajiajiri. Kwa sababu elimu sio kwa maana ya kuajiriwa peke yake, la hasha. Ukiwa na utaalamu, ukiwa na fani, ukiwa na ujuzi, ni nafasi na fursa ya wewe mwenyewe kuweza kujiajiri. Kwa hiyo ulichokisema ndugu mwandishi ni kitu cha hakika kabisa, kwamba vijana wengi hawataki kuwajibika katika kufanya kazi. Sasa ukishafanya kazi, kama kuna mazingira ambayo umeona kuna haki hujatendewa katika mazingira yako ya kazi, ndio unaweza ukajitokeza kuidai haki yako. Lakini ni hakika kabisa hizo pointi mbili ni za msingi. Watu hawawajibiki katika kufanya kazi, lakini vijana wengi pia wanabaki tu kulaumu, lakini kusema kwamba wajiwajibishe wenyewe kwa kujiajiri wao wenyewe, wamebaki tu kukaa kwenye mitandao, ni kuperuzi. Leo YouTube kuna nini, leo Instagram kuna nini, leo sijui Facebook kuna nini, leo sijui Twitter kule kuna nini. Mitandao itakusaidia nini ndugu yangu kijana? Kwa sababu gani? Huyo anayekuhamasisha kwenye mitandao kwa namna moja au nyingine huenda yuko nje ya nchi, halafu anakuhamasisha wewe ufanye maandamano na uhalifu ndani ya nchi yako, wakati huo mhamasishaji hayupo ndani ya nchi. Huoni kama anakupoteza? Mimi kwanza nihamasishe wazazi na walezi kuhakikisha kwanza familia zao wanazilea katika maadili ya kidini. Mimi na imani kijana aliyelelewa katika maadili ya kidini, hata asome madigrii mangapi, lazima heshima kwanza itarudi kuwaheshimu wazazi wake, heshima itarudi kumheshimu Mungu, kumheshimu mtume wake, na kuiheshimu na kuithamini nchi yake. Kwa hiyo kwanza tuanze kwenye malezi. Wazazi tusikimbilie tu kuzaa
bila kulea. Lakini pili, vijana, jamani, hebu tuione thamani ya amani, thamani ya nchi yetu. Haya mambo ya mitandao yanatupoteza. Tusitumie muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii, tutumie muda mwingi kuwajibika kutafuta kazi za kufanya zilizo halali. Mimi kama kiongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani kwa ngazi ya mkoa wa Mwanza, ushauri wangu na usia wangu na rai yangu na ushauri wangu kwa viongozi wote wa siasa, haijalishi ni wa chama tawala, haijalishi ni wa vyama vingine vya upinzani, ushauri wangu kwanza, wahakikishe wanaipenda nchi yao na waipe thamani inayostahiki nchi yao. Na hasa wale viongozi ambao wanazungumza baadhi ya kauli ambazo zinaonyesha kabisa uhamasishaji wa vitendo vya uvunjifu wa amani, na wakati huo wanazizungumza hizo kauli wakiwa ndani ya nchi hii, na hiyo amani inaweza ikavurugika na wao wakiwa ndani ya nchi hii. Sijui wanategemea nini. Labda wale ambao tumekuwa tunasikia kwa namna moja au nyingine ni baadhi ya viongozi wa siasa wamo ndani ya nchi hii, lakini familia zao hazimo ndani ya nchi hii. Kwa mfano, wake zao, watoto zao eti wanaishi katika nchi zingine, lakini wao uwepo wao humu wanahamasisha watu wengine ambao familia zao zimo humu wafanye vitendo kama hivyo. Mimi nawashauri, hii nchi si ya kwao peke yao, hii nchi sio wanasiasa peke yao, hii nchi ni ya Watanzania wote. Kwa hiyo wahakikishe kila Mtanzania analo jukumu la kuisimamia, kuilinda na kuithamini amani ya nchi. Kwa majina, mimi naitwa Sheikh Musa Rashid Hassan ambaye ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Mwanza. Asante.